Hello, my guys. Sasa tuko na mwenye show. Yeni fan mbigi wa Senali. Tutaka kujua hiyo game ano ulionaje. Buda. Then atu ilikuwa tu nyapa tu. Nyapa tu. Ni hapo tu niko tu enjoy. Ni hapo tu. Lakini buda kuongea tu kweli hiyo game ya jana. Yes, tulishinda nilifurahi mbaya. So I will take man like Declan Rice, eh? Lakini hiyo game hatukua na ile fluidity yenye tulikuwa nayo. Hata unacheck hadi before game kulikuwa na reports zimetoka party yako na hamstring, so atakuwa out for a while, 6 weeks hivi. So mimi nilikuwa na expect ile to rudi back to basics. But sasa vile hiyo game iko ilinibamba na nasema yes, result ilikuwa fiti, but tulinibamba ni ile Declan Rice alicheza kama the lone 6. Najua kulikuwa na reports, so hezi cheza peke yake kwa hiyo namba 6 nini. Nani? Pat. Rice. Hiyo walai manzi hiyo aliwa pocket. Alipoketa kina Casemiro. Kwanza Casemiro huu. Hakuna, acha sasa niwaambie. Interview ni yangu. Simoni ni yangu. Nimesawa cheki. Mimi mtu nasema hapo na alicheza tu fala. Si unajua tu. The obvious name. Ule mwenye tulitoa kwa ile chama fulani ile. Ile ya Madrid yo. Rastafarian. Ndudhigang. Ndudhi FC. O jamaa bana. Bure unaataje ball. Unalipua 300k. Unaata ball. Hata bro wangu, hata Juma ezi hata ball. Ya kifunga. Open ball. Mi achani kuambia. Si tukua tumekuja tukijua. Right back ni pate. Tukua tushambulia hapo. Sasa wa check. Like, hiyo ndo kitu naona teta na deku establish hiyo unpredictability. Hiyo sasa unacheck saa nyimu likuwa mnajua mtakuja mkijua. Pate atakuwa right back ata invert into midfield. Hapo ndo mneza tukua na Rashford. Lakini waje tu Rashford kawaida manzi. Arsenal imanyu lazima afanye ile kitu. Lakini wache kimisi kuogopa juu ilikuwa instant reaction. Papa! Hapo tushawapiga 1-1. Eh? In as much as amku kuogopa. Lakini unajua Ben White. Ben White naye ana watu bibi wa Rashford. Umekubali hujakubali? Mimi hazijakubali. Ni vile tu sasa. Vile tu sasa hizo manavs. Mimi na nasema. Hiyo game na ilikuwa kubwa. Like uliona di magnitude game na ilikuwa kubwa. So like kulikuwa na ile nerves afu watu wana sijui mbona watu wanaogopa anga Rashford hivyo. But saa kuongea tu kweli mi Havertz tu wenyewe Havertz mimi naona tu ateta na fakumu. Integrate. Hapo na tulioshwa. Lakini mimi naona anafaa kumintegrate vizuri like ile amtoe from the bench. Ile anze kutafuta tu confidence. Lakini o jamaa ni shit. Lakini msijali. Jamaa, lakini uzuri yetu bado pia hatuna partnership kaa yenu. Evans na Maguire 2023. Evans na Maguire 2023. Na hiyo game ndo mtacheza na Bayern. Hiyo tunacheza na Bayern. Kikombe inakuja Old Trafford. Wewe kwa nini uelewi? Buda. Nini uelewi kwa hiyo maneno? Mimi hata mniwekea tu Sanya na Riga na hapo. Hata unaweza cheza. Cheza ina zima cheza mtu wa Arsenal. Naweza cheza center back. Bora mnanikanza kadofiti tu. Ni mambo taongea na. Wenye una lakini si cheze. Lakini mimi sahi lakini anasema Arsenal bado hatuko kama last season. Ile fluidity bado haiko ni ile. Alafu pia tulikuwa na position mob na tulikuwa na kitu ya kuonesha. Tulianza kuonesha after 90 uko minutes. So hatukua na ile killer threat. Saka pia na yo game aliyekwa. Kiplani. Yo alipotea. Yo na alipotea. Lakini pia huko chini 1B pia na tulimsumbua. Hakuna. Tulimsumbua. Hata Martinelli. Tulikuwa na tu Martinelli anafika, anarudisha pasi. Lakini naweza sema. Anafika, anarudisha pasi. Lakini naweza sema kumalizia. Yo game ilishindwa na masubs. Yo game na ilishinda na masabi. Jaribu kiangalia, nyinyi mnaingiza Evans. Wenye Vieira aliingia. Quality. Si at least alikuwa na sabu na quality si ndio tunatoa na alafu pia vile niliona Maguire na Evans wameingia. Mimi nilijua tu ni watu mmeseto na draw. Sasa hizo sasa kitu ilikuwa nikakwambia nyenye nikaa nyinyi mmeamua hii draw mnatoka na point moja. Hapo na Tenagal tupeana Real. Hapo mimi nasema game ilishinda na masabi. Otherwise wacha tuone tu international break ishe. Hata si mambo international break. Tuone. Hii ni mambo ya champion. Maana tulikuwa tuna focus na ngoja game ya Bayern. Lakini mkaiba. Kosi kuiba. Hiyo story ya kuiba sijui mnatoa. Kwani mmekuwa Raila? Kwani pia mmekuwa Raila? Story ya kuiba hii. Saba za VR zifunguliwe. Hiyo video aliedit walai. Hiyo video aliedit. Mlipia saba. Arudisha nyuma. Kama nataka saba zifunguliwe. Hadi mliambia nani? Refa aziende kuangalia hiyo. Ilieditiwa. Sina stand hiyo video ilieditiwa tunataka kuona the real video. Hakuna tuiko. Hakuna mambo mengine. Lakini buda Arsenal manyukwa game kubwa as usual. Big England. Kuna City. City hadi mafanzo wasi unaweza hesabu pia. Chelsea. City ni
ile team yenye inajiweza financial wise financial wise pia anajiweza lakini sasa kuna ile team fulani ya Madrid Madrid. Yato ya meja Madrid kule, mablaki. Mia iswea. Hata pia unge kwa Madrid. Ninge kwa Madrid. Na invest. Next year Chelsea niko. Hata GD ni vile tuwa na Kalaitski. Ange kwa muusi. Bas. Yoje ako na Madrid. Ange kwa muusi pia. Qualify. Chelsea hey, 5 years, 8 years. 8 years. 8 years. Adi Illuminati. Otherwise manze. Hey, mi mesema tu. Senali Manium nimefurahi. Amjashinda Emirates pia. Na wimu, ama ni aje? Ni ayo tu kwa sasa. Ni hapo kwa sasa. Tapata nao champesi, ya tatuwa nataka ligi. Tunataro wapate champesi semifinals, tuwa chuje. Lafu tutuwe Real Madrid. Oh, wana practice anthem.